mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Inner Ministry. Tuko hapa Reserve Flyover kutoka TLM out na katikati ya Jero Complex utaenda mita 100. Ni mwaka mwingine na Mungu amesema tuombe hii mwaka kwa sababu kuna mambo kadhaa Mungu alisema itafanyika. Nataka niwaambie ni wakati wa kuomba na kusimama na nchi ya Kenya ili Mungu akaweza kuiponya na kuitenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Wapi makofi kwa Yesu. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kwa ajili yake mimi ninaishi. Yesu ndiye Bwana. Sema Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu ndiye Bwana, tuimbe wote. Yesu ndiye Bwana. Haleluya. Yesu ndiye Bwana. Kwa ajili yake mimi ninaishi. Yesu. Yesu ndiye Bwana. Wapi makofi mazuri ya Yesu. Yesu ndiye. Kama una mimi ni yeye Bwana, makofi mazuri. Haleluya. Makofi ya tu. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kwa ajili yake mimi ninaishi. Yesu ndiye Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Kwa ajili yake mimi Yeah.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri mazuri mazuri. Yesu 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 ulinipenda. Yesu, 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 oh Yesu, ulinipenda, Mwokozi, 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 ulinifia. Teswa uliteswa kwa ajili yako, kwa mapigo yako, wewe uliniponya, uliteswa Kofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you very much. God bless you. God bless you. Kila moja Mungu ambariki mahali pote ulipo. Na Mungu akutende mema. Ningetaka uinue Biblia yako juu. Nione kama uko na Biblia au ulisahau. Unajua mwaka mpya tunaweza sahau na Biblia. Sema neno la Mungu. Hii ni mkate wa uzima wa milele. Sema ineno ni nyundo ya kumgonga shetani. Sema ineno ni taa inayonimulikia. Na siwezi nikajikwaa.
katika maisha yangu. Sitaionea haya. Nitaiweka kwa wiki katika moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Thank you very much. God bless you. Nashukuru Mungu sana kwa wiki mzima Mungu ametupatia, si kwa sababu ya uwezo wala nguvu zetu, si kwa sababu ya matendo yetu mema, si kwa sababu tunastahili kuliko wengine, bali tu ni kwa rehema za Mungu na huruma za Mungu ambapo hazina kipimo. Mungu apokee sifa na apokee utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umepata nafasi ya kukuja siku ya leo, Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Ujumbe wangu leo, ambia mwenzako, idio ombi langu ninaoomba Mungu. Ambia mwenzako, idio ombi langu ninaloomba Mwenyezi Mungu. Amen. Hii ni ombi ambalo mtumishi wa Mungu Mika na Waisraeli waliomba wakati mmoja, na ndio ombi lako leo na ndio ombi langu leo, kwa sababu waliomba, kwa sababu walikuwa wamefika mwisho, walikuwa wamepitia magumu, lakini wakaanza kukumbusha Mungu matendo mema aliyotendea Waisraeli. Na mimi ningetaka siku ya leo, kwa sababu yale tunayopitia katika nchi yetu, yale tunayopitia katika maisha yetu, yale tunayopitia katika hali yetu ya maisha magumu, kwa sababu saa hizi mambo ni magumu, biashara hakuna, kazi hakuna, pesa hakuna, kila jambo limekuwa ugumu. Lakini ombi langu ni kwamba li maombi ambaye Waisraeli waliomba au Mika alisimamisha mbele za Bwana, sisi wote tukalisimamisha, na ninaamini Mungu anaenda kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nataka mshimo wa Mungu Pastor Mathenge unisomee katika kitabu cha Mika 7 kuanzia mstari wake wa 14, na Mungu atatubariki sana. Mika 7 ujaanza mstari wa 14. Tuko hapo. Ee Mungu, uwachunge watu wako kwa fimbo yako. Uwachunge watu wako kwa fimbo yako. Ehe. Uwachunge hao walio kundi lako mwenyewe. Uwachunge watu wako walio kundi lako wewe mwenyewe. Ambao wanaishi peke yao katika msitu. Ambao wanaishi peke yao katika msitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la kwanza, Mika anaongea kuhusu Waisraeli. Na Waisraeli walikuwa watu wa Mungu, kwa sababu kama dunia mzima, kama kuna watu Mungu walipenda na watu walitenga, ni watu wa Israeli. Hao watu Mungu waliwaweka wakiwa hazina yake, na kila jambo Mungu angetaka kujitukuza alikuwa anajitukuza na Waisraeli. Na ikafika wakati Mungu akawa ni kama amepatia Waisraeli mgongo, akapatia watu wake mgongo, akapatia watu wake mambo magumu ambayo walikuwa wamepitia. Na hapo hapo Mika akaanza kulilia Mungu na akamwambia Mungu, kumbuka watu wako, watu walio wako ukowashuka na fimbo yako. Ni kwa sababu hawa watu walikuwa wametawanyika, walikuwa wanapitia kwenye wanyama. Maandiko inasema ya kwamba walikuwa wanaishi katika mzito ambayo ilikuwa mkali. Na maandiko inasema Mika akalilia Bwana. Mika akawa na huzuni katika moyo wake, akaona ya kwamba watu wa Israeli hakuna jambo jema inatendeka, hakuna jambo mzuri ilikuwa inatendeka, hakuna jambo ambalo walikuwa wanapokea, ingawa walikuwa wamezingirwa na baraka, ingawa walikuwa wamezingirwa na mambo mazuri, lakini yale mambo mazuri hawakuweza kulipokea. Sema amen. Amen. Kwa mfano, wewe unaweza kuwa umekuja Nairobi au uko hapa, unaona watu wengine wakibarikiwa, unaona watu wengine wako na manyumba, unaona watu wengine wako na magari, lakini wewe ambaye unaombaga Mungu kwa roho na ukweli, mambo yako ni magumu. Unanishika? Ndio. Amen. Yeah. Hawa watu wakawa wanapitia mazito. Yes, ni watu wa Mungu. Ni watu wameokoka. Ni watu walikuwa naomba Jehova. Ni watu walikuwa wamesimama na utakatifu, lakini mambo yao yote yalikuwa mabaya. Hapo hapo wakaanza kumlilia Bwana, wakaanza kumuita Jehova. Na Mika anasema ya kwamba walipoanza kumuita Bwana, wakamwambia, ee Jehova, chunga watu wako na fimbo yako, watu ambao ni watu wako wameitanishwa na jina lako uweze kuwalisha. Amen. Amen. Unajua siku ya leo tunapitia mazito, tunapitia magumu. Yes, siku hapa hakuna baraka. Siku hapa hatuwezi tukainuliwa. Siku hapa hatuwezi tukatoka mahali tulipo. Lakini kuna kizuizi
Mungu ameweka, lakini wakati Mungu atainuka na tushuge na fimbo yake, unajua ya kwamba Mungu akitushuka, Mungu akituerekesha kwenye baraka zetu, Mungu akituerekesha mahali tunafaa kufika, lazima tutapokea zilizo zetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawa watu wakajua ya kwamba kuna baraka zimewekwa, kuna mahali, kuna mambo mazuri, lakini hatuwezi tukaifikia tukiwa wenyewe. Hatuwezi tukafika kwa hizo baraka kama hatuna Mungu ambaye atatupeleka. Wakamulilia Bwana, wakamuita Bwana, wakamwambia Jehova, tunataka sasa kwa fimbo yako, hata kama tumekukosea, heri utugoge, heri utushape, heri utupige, lakini tufike kwa baraka zetu. Amen. Hallelujah. Amen. Heri tufike kwa baraka zetu. Unajua afadhali fimbo ya Jehova. Fimbo ya Jehova inaweza kukupiga. Jehova anaweza kukurarua. Jehova anaweza kukupiga na fimbo yake. Lakini kwamba hata kama atakuumiza, unaenda kupokea kilicho chako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unajua wewe ukinipiga nitaumia na hutanisaidia. Wewe ukininukia utanimaliza lakini hautanifanyia chochote. Lakini fimbo ya Jehova hata kama inaweza niumiza. Nataka kumaanisha nini? Kuna mambo Mungu anakupitishia. Kuna mambo Mungu amekupitishia ya kilio. Kuna machozi Mungu amekupitishia. Kuna huzuni Mungu amekupitishia. Lakini mwaka huu wa huruma, hata kama Jehova atatugoka na fimbo yake, hata kama atatupitishia mashugu gani, mwishowe maombi yetu ni kwamba tutafikia baraka zetu. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Heri fimbo ya Jehova. Walikuwa wamefika, wacha nikuambie, hao watu walikuwa watu wa Mungu, wakapitia mazito na wakaona sasa Mungu amewaacha. Lakini akasema, heri Mungu sisi ambaye ni watu wako, uinue fimbo yako utushuke mwenyewe, kwa sababu walijua Mungu akiwaacha wameisha, lakini Mungu akiinua fimbo yake, hata kama atawashindia kwa majaribio, ukweli ni kwamba watafika kwenye baraka zao. Amen. Siku ya leo kuna mambo ndugu yako, dada yako unapitia. Kama ni Mungu anakupitishia, usilie, shukuru Mungu. Kama ni Mungu anakupitishia kwa hiyo mambo unapitia, heri upitishiwe na Jehova. Amen. Kuliko kupitishiwa na mwanadamu. Amen. Utapitia kwenye machungu. Amen. Utapitia kwenye kilio. Amen. Utapitia kwenye machozi. Amen. Utapitia kwenye huzuni, lakini uko na Jehova. Yes. Na fimbo ya Bwana iko juu yako. Yes. Lazima utafikia baraka zako. Yes. Lazima utafikia mahali Mungu anataka. Yes. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wako hapa wanaanza sema leo mimi afadhali niishi bila fimbo ya Jehova. Lakini mimi nasema heri fimbo ya Jehova, kwa sababu Mungu atanifikisha mahali anataka nifike. Amen. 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 Kuna watu wapendi kupitia mashida. Wako hapa. Kuna watu wanasema, Bwana Mungu unanipitishia haya. Bwana Mungu mimi baba unanipitishia kwenye magonjwa. Bwana unanipitishia kwenye kilio. Bwana Mungu umenifanyia haya yote na nimeokoka. Na kushukuru Jehova. Kwa sababu sisi tumeokoka, ndio Mungu ako na haja na sisi. Sisi ambaye tumetambua Mungu, ndio Mungu ako na haja na sisi. Hata kama tunapitia machungu, hata kama tunapitia machozi, hata kama tunaweza segenywa, hata kama tunaweza tukanwa, hata kama tunaweza laluriwa, ukweli ni kwamba fimbo ya Jehova iko juu yetu. Amen. Sema amen. Amen. Haleluya. Amen. Walio wa Mungu watapitia machungu, lakini mwisho watapitishia kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu Mungu akituacha, Mungu waki, unajua kitu moja, wale Mungu hana jana wao hawapitii magumu, hawapitii machozi, hawezi wakatukanwa. Wacha nikuambie, mti hauna matunda hawezi ukapigwa, hawezi ukapigwa, hawezi, hawezi ona vijana wakishukua mawe wakitupa juu ya mti hauna kitu. Ukiona mti unatupiwa mawe, kuna kitu Mungu ameweka hapo. Mpendwa, kuna kitu Mungu ameweka. Ukiona mambo imekuinukia, ukiona mambo iko ma
wa chungu. Mpendwa, uko karibu katika baraka zako. Usitoke katika njia ya Jehova. Usitoke katika wema wa Bwana. Usitoke kwa sababu Jehova kuna mahali anakupeleka. Kuna mahali anakupeleka. Katika hiyo shida, Mungu ako nyuma yako. Mika akajua ya kwamba ima shida tutunoko nae ni kwa sababu Mungu hayuko pamoja nasi. Akiwa pamoja nasi, hata kama atatugonga, hata kama atatupiga na fimbo yake, kwa sababu fimbo si ya kazi ingine. Ukiwa na mtu wako na fimbo, hata mshugaji ni ya kupiga ile kondoo baya, ni ya kupiga ile kondoo inatoka katika jia, ni ya kupiga ile kondoo mwizi, ni ya kupiga ile kondoo iko na mambo mabaya. Lakini nataka nikuambie, afadhali fimbo ya Jehova, kwa sababu baada ya kupigwa na fimbo ya Jehova, yes, tutatokea kwenye baraka zetu. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Na tena fimbo ya Mungu haiwezi kukumaliza. Fimbo ya Mungu haiwezi kukuua. Fimbo ya Mungu haiwezi kukupiga na ikakuwasha pale. Mungu ni wa rehema na huruma zake. Mwaka huu Mungu alisema ni mwaka wa huruma. Nataka niseme hata kama tutaumia, Mungu ni mwema, atatupulisha. Atatupulisha. Amen. Atatupulisha kwa sababu huruma zake ni za milele na milele. Soma Pastor Madheke. Sasa diyo watu wanishike vina taka kusema. Soma. Wamezungukwa na ardhi yenye rutuba. Wamezungukwa na ardhi yenye rutuba. Sikia hapa. Mimi kuambia wa Israeli. Walikuwa wameashiriwa na Mungu. Na Mungu walikuwa wamewaasha kwa sababu walikuwa wamekataa kutii. Na hapo Mika kajua hapa. Lazima tuwabie Bwana afadhali ya kuja na fimbo yake. Sisi ambaye ni watu wake atugoge mwenyewe. Kwa sababu gani? Walikuwa wamezingirwa na rutuba. Rutuba ni nini? Rutuba ni mshanga ambaye imenona. Ni mshanga ambaye kipando inatoka mazao. Ni mshanga ambaye ukianza biashara inafaulu. Ni mshanga ukianza kazi inakuwa mzuri. Lakini walikuwa wamezingirwa na hizo baraka, lakini hawagepokea. Lakini wakaambia Bwana, wewe Jehova ukikuja utufinye, wewe Baba ukikuja utushape, wewe Mungu ukikuja utupige. Hizo baraka zimetusikira, lazima utaipokea. Amen. Walikuwa wamesikirwa na ardhi iliyo na rutuba. Soma usikie, turudia tena wasikie. Walikuwa wamesikirwa na rutuba. Wewe uko hapa mpendwa, umesikirwa na baraka lakini hauoni. Umesikirwa na mchaga mzuri hauoni. Umesikirwa na biashara mzuri hauoni. Umesikirwa na biashara hauoni. Umesikirwa na manyumba hauoni. Umesikirwa na ndoa mzuri hauoni. Umesikirwa, haleluya. Wewe unaona kuwashwa. Wewe umeona kilio chako. Wewe umeona mambo ambayo unafanya. Lakini nataka nikuambie leo, kuna rutuba imekusikira. Mika kaona hiyo rutuba. Akaambia Jehova, afadhali utushape lakini tupate hiyo baraka. Sema amen. Amen. Kuna watu hapa siku ya leo, yes, wanapitia magumu. Hiyo ni fimbo ya Jehova. Wanapitia machungu, lakini baada ya uchungu unaenda kupokea rutuba mzuri. Amen. Sema amen. Amen. Walikuwa umesikirwa na rutuba. Hiyo kitu inanifurahisha sana. Yani wako hapo katikati na baraka simuwasikira, lakini hawezi wakapata kwa sababu Mungu amewashiria, amewafanya kama vipofu, wanatembea hawaoni baraka. Lakini wakati waliita Bwana, wakamulilia Bwana, wakamwambia Baba tuongoze na hiyo fimbo, tupige na hiyo fimbo, kwa sababu ukituchapa utafungua baraka zetu, ukitufinya Baba tutaotoka na uzaa. Mpendwa, watu wengi katika nchi hawapendi kufinywa, hawapendi kuambia ukweli, hawapendi kukanywa dhambi. Lakini Mika akasema, "Ere Bwana ukuje utupige na hiyo fimbo lakini tupate baraka zetu." Sema amen. Amen. Ile tunapitia mpendwa, ile unapitia katika maisha yako, ile unapitia mpendwa, si ya kulete aibu. Mwacha Mungu akuje akufinye na utapata baraka yako. Sema amen. Amen. Sikui ni wakapi watakubali kufinywa. Unajua kufinywa kuna ushugu. Kufinywa kuna ushugu. Kufinywa kuna ushugu mpendwa. Wakati Mungu atakufinya, atakupitishia kwenye makaa, hiyo makaa itakushoma. Hiyo maisha utapitia magumu. Wacha niambie watu, unajua watu wanasemaga, mimi nikiokoka ninajua mambo itakuwa mazuri. Wakati umeokoka ndio umeingia katika vita. Na usidanganye mtu akiokoka ati mambo itakuwa mzuri. Itakuwa kama kali.
unless ujaokoka mzuri. Kama wewe ni pasta umeitwa, lazima upitie mashugu. Hallelujah. Ukiona mtu apigwe vita, Mungu anyamuita. Ukiona ujapitia kwenye makaa, ujaitwa. Wakati umeitwa mpendwa, wakati Mungu amekuchagua na anataka kujitukusa na wewe, lazima upitie kwenye makaa. Na ukipitia kwenye makaa na ukubali makaa ikuchome, na ndio Yesu akasema wale ambao watanifuata wakubali kubeba msalaba wako. Msalaba haikuwa rahisi, msalaba ilikuwa na mwimba, msalaba ilikuwa na uchungu, msalaba ilikuwa inatuka watu, msalaba ilikuwa imewekwa mishumari, lakini wale watakubali kufuata Yesu na wapate baraka zao, lazima wakubali kudugwa na mishumari. Amen. Hallelujah. Amen. Ni wangapi wanataka kudugwa na mshumari? Hakuna mwezi kubali hiyo. Na vile mnaniuliza kama swali, bwana mimi pastor, bwana mimi pastor, bwana mimi niliambia Mungu juzi, baba, mimi sitaki kuongea, sitaki mambo hiyo mazuri au mabaya, sitaki kwa sababu inaweza kuwa Mungu ananipitishia hapo, kuna kitu anataka kunipatia, kuna mahali anataka kunipeleka. Sasa nikianza kunogona nitarudi zero. Lakini wakati utakubali kutembea na Bwana, hiyo rutuba imekusikira, hiyo baraka imekusikira, hiyo mambo mazuri imekusikira, Mungu anaenda kukupatia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Soma amen. Pastor Madhenge, soma. Uwachunge kama ulivyofanya pale awali. Uwashuge kama ulivyofanya hapo. Kwa hivyo hapo bereni Mungu alikuwa amewashuka. Ni kweli Waisraeli walikuwa wameenda na Mungu, walikuwa wanatembea na Jehova, walikuwa hata wakipitia kwa bahari. Yes, kuna ushuku, wanaona nyumba kuna Farao, wakiangalia mbele kuna bahari ya Shamu. Lakini hata hivyo, hata wakiona bahari ya Shamu, walikuwa wanajua tuko na Mungu ambaye anaenda kutukopoa. Nataka nikuambie, hata kama mashida imekusigira, hata kama ukiangalia nyuma na mbele hakuna msaada, nataka nikuambie mpendwa, vile Mungu alishuka Waisraeli, akitushuka leo, hata kama tutapitia magumu, lazima tutatokea. Yeah. Na ushindi unaenda kupatikana. Mpendwa, kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu atakufikisha. Yeah. Kuna mahali Mungu atakupeleka. Yeah. Mpendwa, tutafika. Kutafika kwenye baraka zetu. Yeah. Hallelujah. Yeah. Utushunge kama hapo awali. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wakakumbuka hapo bereri, Mungu aliwashunga. Na alipowashunga, hakuna siku walipotea. Hakuna siku walilala njaa. Hakuna siku walipitia magumu. Wakamwambia baba, utushunge kama hapo awali. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Sijui ni wangapi tunapelekana. Kwa sababu hii neno nataka ikupeleka mwaka huu. Washana maswali mingi. Washana na kutetesha Mungu. Abia Mungu, nataka mwaka huu, hata kama nitapitia machungu, mimi si wakati wangu wa kujipigania, si wakati wangu wa kuuliza maswali, si wakati wangu wa kuuliza Mungu kwa nini anifanyia haya. Ni wakati wa kumshukuru Bwana na kuambia Bwana, nataka unishunge mpaka nifike kwa baraka zangu. Wakati wote utasikia Mungu amekuambia nitakupigania. Wacha kujipigania. Wacha kwenda kujipigania. Unajua mtu anaambia kuna Mungu, "Eh, dada, kuna vita unapitia. Mungu amesema atakupigania." Unafika nyumbani, unaenda kujipigania. Mungu anaondoka. Sasa nimekuambia leo, hata kama ni mambo ya biashara, hata kama ni mambo ya kazi, hata kama ni mambo ya ugaga, hata kama ni mambo ya uchawi, hata kama ni nani anakuinukia, nataka nikuambie leo, washa Mungu akuongoze, na Mungu akikuongoza hakuna siku utahaibika. Amen. Hakuna siku utahaibika. Makosa yetu, tukikula shida leo, tunataka kukimbia hapa, tukimbie pale, tukimbie pale, unakataa kugojea Mungu. Hata Waisraeli walipofika katika bahari ya Shamu, wakaona hii ni bahari, walianza kulilia Musa. Mungu akaambia Musa, ambia Waisraeli wasimame mahali walipo, mimi nikiwa Jehova na kuja kuwapigania. Sijui ni wangapi wanaweza kubali. Unaona maadui ndio hawa, unaona hii ni shida iko mbele yako,
Alafu naambia ugojee Mungu. Nataka kukwambia leo, mwaka huu gojea Mungu. Amen. Gojea Mungu. Gojea malaika wako. Gojea Jehova. Wacha kurukaruka. Wacha kutoka hapa ukienda mahali pale. Unataka kutafuta ni wapi? Ni wapi nabii anaongeaga mzuri? Ni nabii gani anatupatia maneno mazuri? Kama unataka maneno mazuri mwaka huu, hakuna baraka utapata. Mwaka huu gojea, upitie kwenye shida, baada ya shida unaruka na baraka zako. Sema amen. Amen. Mika akasema, "Baba tumesigiru na rutuba iliyonona. Lakini baba tunakuomba, sisi tulio watu wako, utushuke na fimbo yako." Na ukitushuka, hii rutuba imetusigira, lazima tutaipokea. Sema amen. Amen. Kuna rutuba. Imagine, walikuwa naona baraka. Watu wanakula baraka. Watu wanakula batuda. Watu wanakula kila kitu. Lakini hao, hawakupata. Mungu alikuwa ameondoa mkono wake. Alikuwa ameondokea. Walipotabua, wakaambia baba, nataka kutembea na wewe. Mimi ombi langu ni siku ya leo. Kama kuna mahali tumokesea Mungu, tuwaambie baba, tunataka kutembea na wewe. Amen. Haleluya. Amen. Ombi lako. Ombi lako na wewe, ni kwamba tutembee na Jehova. Amen. Tutembee na Mungu wetu. Soma hapo chini. Wachunge kama ulivyofanya pale awali. Washuge kama ulivyoshuka hapo awali. Katika malisho ya Bashani na Giliadi. Kama wakati ulipotutoa nchini Misri. Utuoneshe tena maajabu yako. Amen. Utushuge kama vile ulitushuga hapo awali. Na sasa utufanyie kama matendo ambayo ulifanya tukiwa Misri. Yale matendo ulitufanyia tukitoka Misri, utufanyie siku ya leo. Hawa watu waliambia baba, tumepitia mashugu, tumepitia kilio. Yesu umetuashiria, Yesu umetuteka na wema wako, Yesu umetuteka na baraka zako. Lakini sasa tuonyeshe matendo uliotuonyesha tukitoka Misri. Amen. Ile matendo Mungu alitenda wakati wa Misri, naambia Mungu siku ya leo, hiyo matendo alifanya hata sisi atufanyie. Ile miujiza alifanya hata sisi atufanyie. Ile njia aliwapitishia. Hallelujah. Ile matendo alifanya. Oh, ile njia aliweka kwa maji. Hiyo miujiza afanye leo. Ile maji alitoa kwenye miamba. Hata leo Mungu atende. Ile miujiza Jehova alitenda. Akaangamiza wa Misri. Hata leo ninatangaza. Maadui wetu wataondolewa. Maadui wetu wataondolewa. Ile miujiza Jehova alitenda. Baba tenda leo. Baba tenda leo. Tendea watoto wako. Tendea kanisa lako. Matendo ulitenda. Ndio. Tenda wakati wetu. Mimi nimesema leo. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu aliagamisa maadui. Ndio. Hakuangalia Firao. Ndio. Hakuangalia mafarasi. Yes. Hakuangalia magari lifuata wa Israeli. Ndio. Nasema hata leo. Yes. Wale maadui wametufuata. Ndio. Wajue tuko na Jehova. Yes. Fimbo ya Jehova imerudi. Ndio. Mungu ako upande wetu. Amen. Haleluya. Matendo ya Jehova. Ndio. Matendo aliyotenda. Yes. Nimesema leo katika jina la Yesu. Dio. Yule Mungu tunaombaga. Yes. Mungu wa Israeli. Dio. Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Yes. Mungu alitembea na Musa. Dio. Akatenda miujiza. Hata yes. Leo nimesema huyo. Yes. Jehova atatenda. Huyo Mungu atatenda. Hey. Aliyotenda atatenda. Aliyotenda atatenda. Atatenda, atatenda. Hallelujah. Nimesema leo, kama Mungu alikuwa ameondoa fimbo yake, fimbo ya Jehova itarudi. Musa alikuwa anatembea, alitembea na fimbo. Lakini wakati wa Mika, fimbo ikaondolewa. Lakini Mika akasema, hiyo fimbo ikirudi. Yes. Utende matendo uliyotenda na Musa. Yo. Nimesema leo. Fimbo ya Musa. Yes. Fimbo ya miujiza. Yo. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Namaanisha hivi. Namaanisha wale washawi na wakaka wametumia ishara zao.
Wakati wa Firauni Musa aliinua fipo na Firauni akainua fipo lakini fipo ya Musa ikameza nyoka za Firauni. Nimesema siku ya leo nyoka za waganga, nyoka za maadui, manabii wa uongo, manabii wa uongo, hizo mauganga yao tunaimeza leo, tutaimeza leo, tutaimeza leo. Waganga wa kwenyo, washai wa kwenyo, madevo worshipa, tutawameza leo, tutawameza. Jesus mighty name. Fimbo inarudi. Sema fimbo inarudi. Fimbo ya Musa inarudi. Fimbo inarudi wakati wetu. Fimbo ya Jehova itarudi. Yesu Kristo amezaliwa. Nimetakasa mwaka huu. Oh haleluya. Mwaka jana ilikuwa mwaka wa shida. Lakini mwaka huu huruma za Jehova, huruma za Baba, huruma za Baba zinarudi kwetu. Na waganga wote, washai wote wamezuia tupate baraka zetu, tuingie kwa baraka zetu. Hallelujah. Tunaingia sasa. Yes. Abia mwezako. Naingia. Ah. Afadhali fimbo ya Jehova. Sema fimbo. Ikirudi itatushapa. Lakini miujiza itatendeka. Haiko. Miujiza itatendeka. Itatendeka. Miujiza itatendeka. Miujiza itatendeka. Miujiza itatendeka. Nimesema leo. Ndio. Yule maombi mika aliomba. Leo ninaiomba hapa. Ninaomba kwa imba na bao. Ninaomba kwa imba na bao. Watu wote wako hapa. Na wale wananisikiliza. Maraika wa hapa. Watembee kwa nyumbani. Watembee na hiyo fimbo. Fimbo ya Jehova itembee. Fimbo ya Jehova itembee. Fimbo ya Jehova itembee. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Oh my God. My God. Mahali hatujafika. Tutafika. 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 Baraka zetu tunaifikia. Abia mwezako baraka yako naifikia. Naifikia baraka yako. Sema nataka fimbo ya Jehova. Hata kama iko na ushugo. Hata kama iko na uchugo. Nitafikia baraka yako. Ile matendo Yesu Mungu alitenda. Ile miujiza Yesu alifanya. Hata leo atafanya. Yesu atafanya. Jehova atafanya. Nimesema leo. Nikiwa kwa imadhabahu. Ile shida unapitia. Iyo shida unaiona. Iyo uganga unaona. Iyo mshawi unaona. Iyo devil worshipa unaona. Iyo majini unaona. Nimesema leo. Fimbo ya Jehova itafanya miujiza. Kile uchapata. Mwambie wataibika. Wataona nikibarikiwa. Wameongea kutosha. Mungu alikuwa ameniashiria. Lakini sasa anarudi na fimbo yake. Anarudi na miujiza yake. Anarudi na baraka zake. Anarudi na baraka. Nataka kama unajua Mungu atafanya. Yes. Nataka ushangilie. Jesus. Jesus. Hallelujah. Shangilia tena. Jesus. Jesus. Maadui wataibika. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Maadui wataibika. Jesus. Hallelujah. Oh. Maadui wataibika. Jesus. My God. Kabusa. Unajua na kuogeka kwa nini? Jua na kujua. Wewe uwezi ukawajua kwa sababu wako chini yako. Wewe uko kirasi ya juu. Ah! Katika dunia mzima hakuna mtu ajui trap. Hata akitolewa kwa kiti
Kila mtu anajua trap ameagushwa. Na mimi nasema leo wewe uko hapa maadui wako waliona ukiagushwa lakini siku ya leo wataona ukiinuka wataona ukibarikiwa wataona ukiinuliwa wataona ukibarikiwa wataona baraka zako wataona miujiza yako sema haleluya. Maadui zetu watafedheheka. Mimi nimesema leo ndio kile walitufanyia mwaka jana ndio hii mwaka ni mwaka wa huruma na Mungu anarudia walio wake. Mungu atarudia walio wake. Mungu anarudia walio wake. Gotcha. Kuna tofauti yako na wale wako duniani. Wewe umetolea Mungu madhabahu na umetolea Mungu dhabihu. Lakini hao umetolea waganga. Hapo kuna tofauti. Sema kuna tofauti. Kuna tofauti. Ya wale wametolea Mungu na wale wanatolea waganga. Yes. Kuna tofauti leo. Kuna tofauti. Kuna wale wanatolea waganga. Yes. Na wale wanatolea Jehova. Ndio. Wale wanatolea Jehova. Yes. Lakini je, lakini Jehova hajafika. Yes. Leo nimesema. Yes. Baba yetu tumemtolea. Rasimba tetenda miujisa. Glory, glory. Lazima. Wewe hujatolea kafuere. Hujatolea waganga wa Tanzania. Hujatolea hao wanafukaga vitabana maguo mrefu inasukukaga hivi. Wewe umetolea Mungu aliye mbinguni. Amen. Na huyo Mungu atakutetea. Huyo Jehova atakutetea. Receive it now. Katika jina la Yesu. Soma, maliza, maliza. Maliza. Watashikwa na bumbuazi na kukosa cha kusema. Ate wameshikwa na bumbuazi na kukosa cha kusema. Na amekosa ya kusema. Sema wameshikwa na bumbuazi. Watashikwa na bumbuazi. Kushikwa na bumbuazi ni kushangaa. Guy. Ni yeye. Guy. Amebarikiwa. Guy. Ako na gari. Guy. Ako na nyumba. Guy, ni yeye. Ako kwa TV. Guy, ni yeye. Oh! Watashikwa na bubuazi. Amen. Na watakosa ya kusema. Nimesema leo. Yes. Maadui wako wataokea. Maadui wataokea. Maadui wako wataokea. Maadui watafungwa mitomo. Watafungwa na baraka zako. Watafungwa na miujiza yako. Receive it now. Yani, sema yani. Mutu walikuacha madhare, akukuta uko mothaiga. Yani, mutu walikuacha ukitepea na miguye na baileve, akukuta uko na kari. Uyo mutu atashiko na bubuasi. Mungu walikuwa mekaa kado. Lakini sasa ameinua fibo. Ile miujiza atafanya. Maadui watanyamaza. Maombi yako wanyamaze. Maadui wako wanyamazishwe. Wanyamaze leo. Amen. Sema wanyamaze leo. Wale walisema ulikuja Nairobi. Hey. Kupiga umalaya. Jo. Leo nasema katika jina la Yesu. Mungu afanye muujiza. Mungu atende muujiza. Jehova atende muujiza. Mpaka wanyamaze. My God. Kuna watu hapa mwaka huu watajenga manyumba. Na wale waliwaroga watakuja watazame washiko na bubuazi. Kwa sababu kwenyu waliwacha nyumba ya manyazi na nyumba ya matope. Iyo matope tunaagusha mwaka huu. Amen. Iyo matope tunaagusha mwaka huu. Tutaiagusha mwaka huu. Anza kutabiria mshaka yenyo. Anza kutabiria baraka zako. Anza kutabiria nyumba yako. Anza kutabiria. Anza kutabiria. Mwambie baba nitacheka. Mwambie baba.
kubarikiwa. Mwambie baba nitainuliwa. Mwambie baba. Watashiko na bubuwazi. Na kukosa cha kusema. Na wakosa ya kusema. Na kuwa kama viziwi. Na kuwa kama viziwi. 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 Na kutembea. Watatambaa mavumbini kama nyoka. Watatembea. Oh. Kumbe kuna wale walikuroga. Kuna wale walikufuka. Ndio. Kuna wale walikuwapea maombi mabaya. Aiko. Kuna wale walisema utaendelea. Ndio. Maandiko imesema. Yes. Watakuwa kama viziwi. Aiko. Na wataanza kutembea kama nyoka. Aiko. Nimetangaza leo maadui wako. Yes. Leo wanatembea kama nyoka. Amen. Leo wataanguka chini. Leo watatembea kwa mshanga. Yes. Oh! Kuroga. Yo. Urogi narudi kwao. Yes. Ushawi narudi kwao. Now. Maombi baya inarudi kwao sasa. Sema kwao. Kwao. Ah, kama unajua kuna adui, kama unajua kuna adui, rudisha hiyo mishare kwake. Rudisha hiyo mishare kwake. Rudisha sasa. Rudisha sasa. Rudisha sasa. Hiyo ushawi rudi kwake. Uganga irudi kwake. Rudisha kwake. Rudisha kwake. Oh! Rudisha sasa, rudisha sasa. Watatembea chini kama nyoka. Nimesema leo fimbo ya Mungu inarudi. Amen. Na ikirudi, yes. Yale tulikosa kupata, ndio. Tutaipata mwaka huu. Amen. Hiyo baraka tumeiona na macho. Glory. Sikia hapa. Kuna baraka unaona ikisunguka. Lakini hujaifikia. Unaulizaga nani alibariki hawa? Kuna wakati mimi naatishana na apostolo na Pastor Gechoi na Pastor Rafaelo. Na wengine tulikuwa tunaenda Karura, tulikuwa tunaenda kuomba. Sasa tukitoka huko Karura hatuna kitu ya kukula. Tunaona manyumba mudhaiga. Tunaona nyumba? Tunauliza Mungu wao, ah Mungu alikufanyia nini? Alafu tukipita tunaona ya magari naingia huko. Ni ma V8. Sasa hiyo atakukua na V8 za kisasa. Kulikuwa na muzo. Muzo, sema muzo. Muzo. Silikuwa sinaigia. Tukauliza Mungu nani alibariki hawa. Mungu akatuambia tukisimama na utakatifu. Hii ni kiojo. Sema hii ni kiojo. Hii ni kiojo. Na mimi nasema leo. Hiyo umeona na macho yako. Na unaulizaga maswali. Unaulizaga nani aliwafanyia. Hiyo baraka ni yako. Na utaipokea. Na utaipokea. Sema nimeipokea. Sema nimepokea. Sema nimepokea. Sema nimepokea. Sema nimepokea. Na tukipokea, maadui watakuwa kitembea kama nyoka. Na watakuwa vizi. Vizi ni watu wasiki. Hawasiki. Kuona wataona. Lakini hawatasikia. Ha Yeah. Mungu anataka waone ukibarikiwa lakini hawatasikia. Oh, watatembea kwa mshaka. Sitaki kuenda kwa sababu ya masaa. Pigia Bwana Yesu makofi. Nimesema leo ile fimbo iliyodorowa kwetu, hiyo fimbo Mungu arudishe. Hata kama iko na uchungu, washa itugoke. Lakini tupate baraka za Jehova. Sema amen. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakuomba leo. Ninakuomba leo. Makosa yote. Makosa yote. Na dhambi zote. Na dhambi zote. Unisamehe. Unisamehe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama uliniondolea. Kama umeniondolea. Fimbo yako. Fimbo yako. Mimi ni mtoto wako. Mimi mtoto wako. Kuja unishuke tena. Kuja unichunge. Na rehema zako. Na rehema zako. Zitashuka juu yangu. Zitashuka juu yangu. Ukisoma hiyo Biblia ukimalizia inasema na wewe ni Mungu. Wewe sio Mungu wa hasira milele. Wewe ni Mungu wa rehema na huruma. Hallelujah. Amen. Huruma za Mungu zinashuka kwako. Amen. Enda usome hapo. Inua mkono juu kama hujaokoka. Inua mkono. Hakuna mtu hajaokoka? Oh, kule juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimekuja kwako. Nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Niondoe kwenye kitabu cha mauti. Na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Baba katika jina la Yesu tunaombea wale wote baba wameokoka waondoe kwenye kitabu cha mauti na waandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia leo baba tunakutukuza na tunakuinua katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Nimekukaribisha hapa kanisani kwetu Jumanne na Jumatano. Tutakuwa na huduma kama kawaida kuanzia saa 2 mpaka saa 3 na kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Kuja mapema na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, ningetaka sana niombe na wewe na ninaamini Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako ufalme. Naombea nchi yetu ya Kenya, naombea watazamaji wote wale wagonjwa baba ukawaponya, ukaponya nchi yetu, ukalete urejesho, ukalete amani, ukaponya kila mmoja ufalme. Tumekataa magano yote baya, tumekataa every spirit of calamity, roho ya kujitoa uhai, roho ya vifo kwa tumekataa, tumekataa magano yote baya. Tunaomba ushinde utukufu wako na neema zako. Tunaombea nchi yetu baba ukopo na neema, tunaomba kibali na ushindi wako na utukufu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye baba na mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.